members of Gunge Bunge Power. Power. Gunge Power. Power. Viva to the liberation, viva. Viva. Viva to the people of Kenya, viva. Viva. Nimeulizwa swali moja rahisi sana. Watu wamesema kwamba nilienda kwa televisheni nikasema I do not want peace. Nataka nirudie na nieleze what I mean by I do not want peace. Viva. Sasa hivi mnavotuona watu wanasema we want peace, lakini women are being raped in the informal settlements zenye watu wanaita slum. Sasa lakini mnataka amani, si ndio? Mnataka amani tufanye biashara wakati watu wanauliwa, young people wanauliwa, ndugu zenyu wadogo, dada zenyu, your lovers, your sisters, your brothers are being shot like dogs. Wanatupwa city mortuary, wanaitwa unconfirmed bodies. Si ndio mnataka amani? But we want peace, si ndio? What I said and what I meant in the television is we cannot have peace until we have liberation. Liberation is what ensures sisi wote tuko equal, then I can say I want peace. Kwa sababu, as long as we are not equal, hakuna amani. Kwa sababu, leo nimetoka Madhare, sindio? Lakini mimi siishi Madhare. Kuna kijana mwenye ameweka dredi, who's smarter than me, who got higher marks than me, lakini polisi akiona huyo kijana anaona jangili, anaona mwizi kwa sababu hajavaa suti. But you want peace, sindio? The police wanaendelea with brutalizing young lives, but munasema you want peace. Mulisema tusiende kwa streets. A lot of the deaths did not happen on the streets. The police went into people's homes and shot them there. But munataka amani. Na mimi sina shida na amani. Sina shida na amani at all. Munakaa munatuuliza maswali kama, so you want the country to burn? We have a very, very elaborate constitution. Tukisema Ruto must go, what we mean is, hatutaki ufisadi. Aya basi, let me paint the scenario. Ruto akienda munaniuliza nini itafanyika. Tuende pamoja. Ruto akitoka nani anachukua? Gashagwa anachukua. Tumesema, we don't want that presidency. So tunasema Ruto na Gashagwa waende. After Gashagwa kuchukua, gota. Hao watu wawili wakitoka mnataka kuambia nchi itachomeka? Haiwezi, kwa sababu katiba inasema speaker atachukua siku ngapi? 90. Wetangula pia tumesema huyo ni speaker ambaye hatumtaki. Akishatoka mnataka kusema nchi itachomeka? Hapana. Hapana, haitachomeka kwa sababu tunajua itaenda kwa nani? Chief Justice Martha Koome kwa siku ngapi? 90. And then you declare a fresh election. Sasa kitu tunasema, tukisema Ruto must go, hatutaki kuchoma nchi kama wa vijana wa Kenya, kwa sababu mimi sitaki kuenda popote. Nataka kuishi hapa Kenya, hiyo Kenya yenye wewe unataka kufanya biashara, ndio nataka Wanjira akienda hospitalini, akipata mtoto aweze kurudi nyumbani na huyo mtoto, mtoto akue na vaccine. Nataka Kenya yenye mimi, Gauto, wewe, haijalishi jina yako, unaweza pata kazi kwa serikali. Saizi uwezi pata hata ujaribu aje. Lakini mnakaa chini mnaongea, mnasema mambo ya leaders, tuko na leading ideas. Hii mambo ya leader, mkinipatia hii kitu mnataka kunisulubisha. Kwa sababu ukisema ati Kasmuel ndio leader wa hii movement, unafungia comrade Wanjira, unafungia comrade Kinuthia. Sasa na mimi wakiniua nini itafanyika? What we've been saying as the Gen Z, the office should not depend on the morality of the office bearer. Kama mtu wako kwa ofisi anasema yeye ni rais, whether ni rais muovu, tunajua kwamba dawa ya ufisadi unapigwa risasi kwa City Square. Hiyo haita sumbuka, lakini kabila ni mbili Kenya. Najua mnafikiria ni Kikuyu, Kalenjin, Luo, ni tajiri na maskini. Kwa sababu tukitoka hapa, hakuna mtu mwenye ataenda Karen, hakuna mtu anaenda sijui Runda. Bado tu tunaenda huko hoping, kila mtu anaenda tu inside, sindio? What we are saying we want for this country, as much as you want peace, the constitution takes care of any eventuality. The current parliament, ndio maana tukisema Ruto must go, mnakaa mnafikiria tuna plan. We have a very elaborate plan because the current parliament is unconstitutional. Haitafikisha 2030 na Ruto, ndio? On 21st September, was it 2021? Chief Justice Emeritus David Maraga aliambia Uhuru, we advise you to dissolve this parliament. Imekuwa miaka mingapi?
this current parliament that is sitting is unconstitutional pia. Na ujue katiba inatuambia vizuri ya kwamba naanguka na kidogo sasa hivi. Katiba inatueleza vizuri sana. Going through that ruling, Maraga hakuwa mwendo wazimu. And it is not a subject that you take to court kwa sababu kila mtu anashinda akisema oh after Ruto nini itafanyika. We know it very clearly, it is in the constitution. Maraga vile alisema the president of the Supreme Court hawezi chukua sasa ati unaenda kulitigate hiyo kesi sasa unaipeleka high court. Kitu yenye the president of the judiciary alishasema bado mnataka kuniambia itapigiwa kesi high court wa Kenya. Haiwezi. Kwa hivyo tukisema Ruto must go, constitution inanisaidia kwa sababu saizi CS hawezi kuwa na gender balance kwa sababu parliament haina. Kwa parastatals haiwezi kuwa. Mnakaa mnaangalia mnasema parastatals tunajaribu kupiga kikabila. Kenya iko na parastatals karibu 300, si ndio? Only about 80 are profit generating. Hapo sasa ndio shida iko. Kwa hizo 80, 41 zimepelekwa kwa one ethnic community. Ukiangalia hakuna balance. So sisi hatupigani vita ya kikabila. Tunapigana vita ya ukombozi such that it does not matter what your name is, unaweza fanya kazi vilivyo. Tukisema Ruto must go, constitution inasema once he follows that advisory and dissolves parliament, when a country is without a parliament, we are supposed to hold a general election. Na general election itafanywa ya wabunge wache ya rais. So, we have a very clear plan. So mnaniambia hapo, mnionyeshe inchi itachomewa wapi hapo kwa hiyo process. Nani anachoma ni nani hapa? Kwa sababu watu wako kwa hii bunge, ona. Maandamano yote ambayo yamefanyika kwa hii Kenya, all the most effective members wa hiyo maandamano kwa hii bunge, kweli rongo? Sasa kama nyinyi wote mmesema hamtaki kuchoma nchi, ni akina nani hao wanaenda kuchoma nchi? Munionyeshe sahi, muniambie. Na kama ni mimi sahi mfunge kisigo kama mniweke kwa mti. Kama ni nini? Kwa hiyo process yote yenye nimesema, nchi itachomekea wapi? Itachomeka wapi? And that is what we are saying. Musi misrepresent message ya Gen Z kwa mtaa. Hii civic education, kama tutabadilisha hii mitaa yetu, lazima tuende mbele na tueleze. Hiyo nane nane watu wanakaa hivi wakifikiria tutachoma. Nani amewahi choma biashara? Watu wote wenye wamekufa kwa hii maandamano wameuliwa na raia ama polisi? Polisi. Biashara zote zenye zimekuwa looted zimeharibiwa kwa sababu polisi hawakuwa wanafanya kazi yao. Tumeona video. Vijana wakiandamana peacefully, guns wanaweza loot na polisi hawafanyi kitu, si ndio? Na ndio tumesema hiyo mambo imetuchosha kama vijana. Watu ambao wameenda mbele yetu, nyinyi wenye wabunge, honorable members, who understand the political scope better than we do. Kitu yenye mngekuwa mnafanya, mnatuita kando mnasema ndio kazi mnayofanya ni nzuri, tunataka kuchangia hivi. Lakini hii yenye tunakaa chini tunataka kupigana, who takes the glory, who takes the glory, ndio imetuweka hapa. Sasa hizi tuko bunge hapa, bunge la wananchi. Ume sacrifice, kuna mtu hajaona mtoto wake, kuna mtu hajaona bibi, kuna mtu amepostpone mechi. Lakini politicians wako huko safe. Si ndio? Wako safe kwa magari, wako na security. Na sisi tuko hapa katikati tunajaribu kupiga na kupanga maslahi ya nchi hii. Ndio maana tunakaa hivi chini tukisema ya kwamba Kenya cannot be the same. Hatuwezi kubali katu kwa sababu hamna kazi. Kazi zenye wanataka kuwapatia, wewe pia una support hapa, unasema yes the president is trying. Ana wewe mzee wangu, with all due respect, unataka kuenda Saudi Arabia kuosha watu vyombo? Hapana. Ah, tuseme ukweli, si ndio? Ndugu yangu, you look very athletic, lakini hawakukuweka kwa list ya Paris. Wanataka wakutume Dubai ama London, mkubwa wangu, uende uoshe matako ya mzee. Hiyo ndio kazi wakikuona hivi. Kumbuka wakiwaona, hiyo ndio kazi wanaona. Ndio maana ikifika wakati wanatumia, wakitaka kupiga appointments. Kuna mtu wa bunge ameipewa appointment kwa serikali? Lakini wakitaka kupanga kazi wanasema patia vijana 200 tupige kelele, si ndio? Na hiyo ndio tunasema we reject it. The system is not working for us. All of us, hakuna exception hapa. Hiyo finance bill ilikuwa iende ikate biashara yako kama kuna amani ama hakuna, ilikuwa iende ikate biashara ya huyu. Na hiyo finance bill mnakataa, wamekata pesa ya healthcare for cancer patients. Nyanyangu alikufa na cancer. Lakini wamesema office of the first lady na hiyo second lady hawaezi toa kwa sababu it will give them legal battles.
Hey, tuko na ofisi ya Prime Cabinet Secretary na amekaa anatuambia vile anatuma walimu nje. Prime Cabinet Secretary iko wapi kwa katiba? Nikisema ya kwamba siwezi enda dialogue na Ruto kwa sababu yeye anajifanya anasupporta katiba. Kitu ya kwanza, kama angekuwa anataka kutuonyesha political goodwill, angetoa that unconstitutional office first. Lakini ameiwacha. And now you see what he did with the cabinet. Watataka kudivide na makabila. Ndio maana wanakaa wanasema wao, oh, huyu Mjaluo, huyu Kikuyu, huyu Kalenjin. Lakini pale sisi tumefika, hatujali ukabila. Hawa watu hawatakubali. Ndio maana mkikaa hivi chini mfikirie ati uko kwa serikali. Vile ninajua hauko kwa serikali, ni juu uko hapa. Hauko kwa serikali, uko hapo umeinua simu. Hii kitu yenye unataka umechoma. Unajidanganya kwamba hadi sasa tuko kwa serikali. Uko kwa serikali gani? Uko kwa serikali gani? Serikali yenye utapatiwa handa utalafu niishi. Uendeke Mombasa urudi. Utaenda uwekwe pale na hata upewe, unapangwa tu, unatumika kupanga kazi. Wa Kenya ukiona ya kwamba Gen Z tuko kwa street, kitu ile tumesema. Mtu alikuwa anakaa hivi anafikiria, oh, tunatafuta viti. Mara ngapi kwa hii wiki imepita, si watu wamenieka wamesema anaonaona kwa TV, wanasema leta hiyo kijana tupange. Wakaniambia tunaweza kuweka hapa kwa hii serikali. Kuna wengine wameniambia kuja hapa kwa party ukue hii. Hata jana nikiwa na Comrade Kinuthia, si kuna mtu aliniambia aje kuja ukue Secretary General wa party yangu. Nimekataa hivi mambo ya cheo kwa sababu viti. Hizi mambo ya cheo. Kuna watu walikufa. Kuna kijana alitoka nyumbani akakuja kunipigania na polisi akamuua. Sasa mnataka niende nichukue cheo, nitumie hiyo blood yake kutumia kama signature. Lakini ukiona tunakasirika vibaya sana kama Gen Z, tunauliza kwani sisi ni watoto wa Mungu mdogo? Kwa sababu maisha yetu ndio imepotea. Sikuona wazee kwa hiyo list. Lakini ikifika wakati wa watu kuongea, wanaenda wanaongelesha wazee. Vile tulikuwa kwa street, sikuona viongozi wa kanisa, ama nadanganya? Lakini ikifika wakati wa kuongea, wanaita viongozi wa kanisa. Tukiwa kwa street, sikuona chama yoyote. Ama kuna mtu alileta chama, sikuona chama. Lakini ikifika wakati wa kuongea, wanaita mambo ya chama. Ndio maana tukikaa hivi kama Gen Z tunasema lazima hii serikali yote iende. Kila mtu mwenye anakaa hivi chini, nikimalizia, kitu yenye pekee tunatafuta, na mimi nimesema hii bila uoga, maisha yangu niko tayari kupoteza. Kwa sababu watu 60 wenye walikufa, ni nini iko special kuhusu yenye mimi special aje? Sasa mimi lazima niishi. Na kama hiyo ndio inamaanisha, hiyo ndio kitu itanifanyikia 8-8. Hiyo heri inifanyikie. Kwa sababu kila kitu yenye swali yenye watu wamekuwa kituliza, tumeeleza after Ruto, tumeeleza after Gashagwa, after nini hadi general election. Sijaona pahali wa Kenya mmeniambia hapa ndio moto itatokea. Na tunawataka kuwaashua ya kwamba sisi kama Gen Z, tukipata hata mmoja wetu anaharibu biashara ya mtu, tukipata hata mmoja wetu anaibia mtu, tukipata na kama tunaifanyia Gen Z, kama we ni mwanasiasa na utaona hii clip, tukisikia umelipa hata mtu mmoja, na tukipata ni wewe umelipwa, naweza ongea hadi kesho. Lakini ningependa niwashukuru sana. Ningependa niwashukuru sana kwa muda huu. Thank you very much. Haya, Order. A very direct question. Kasmila said the constitution is supreme.
So we should be governed by the constitution. Yes. The constitution article 45 elaborates how we should remove a president from office. Can you can respond on that? Nimeulizwa swali kwamba the constitution in article. Nimeulizwa 145. Nimeulizwa swali ya kwamba katiba katika article 145 gives us elaborately the how we should remove a president. Yes. But the constitution also elaborates the composition of parliament. Yes. The constitution. The constitution also in article 1 says that all sovereign power belongs to the people. Wakenya wenzangu, nani sovereign power? Ni mimi ama ni rais? Ni wewe ama ni rais? Ni sisi ama ni rais? Yes, that is my short answer. Another question. Ah, no, let me finish. Bunge is sitting unconstitutionally. The president is running his cabinet unconstitutionally. Therefore, with the advisory from the Chief Justice on 21st September, Bunge should be dissolved. Immediately dissolve Bunge, we no longer have the constitution. Yes, refer to me. Waonyesha. See me after this. But also, yes,